upo mkoani Arusha katika barabara ya Mianzini, Olemringa, Ngaramtoni juu na Olemringaringa, Sambasha, Timbolo yenye urefu wa kilomita 18. Mkoa wa Arusha, Engineer Reginald Masawe anatueleza kwa kina kuhusu mradi huu. Naitwa Engineer Reginald Masawe, ni manager TANROADS kwa Arusha. Hapa tulipo tupo katika ujenzi wa barabara ya kuanzia Mianzini, Olemringaringa mpaka Ngaramtoni. Barabara hii ilisainiwa mwaka 2022 January na ujenzi ulianza rasmi mwezi wa 5 mwaka huu. Ujenzi huu unatekelezwa na kampuni ya China ya Stakehold Company Limited kwa jumla ya miezi 15. Kabla ujenzi wa barabara hii ilikuwa ni mbovu sana na ilikuwa inapitika kwa shida sana. Na wananchi wengi walikuwa wanapata shida kuweza kufika katika hospitali yetu ya Seliani, lakini pia kulikuwa na changamoto kubwa ya kufika kwenye eneo letu la misitu ya Olmotonyi. Kwa ujenzi wa barabara hii, changamoto hizi zitaweza kutatuliwa. Lakini pia wananchi hapa sasa wataweza kupata barabara alami, na moja ya faida kubwa katika barabara hii ni kupunguza muda wa safari kutoka pale Mianzini kwenda hospitali ya Saliani. Lakini pia itasaidia sana wananchi wa maeneo haya kwa sababu kuna kilimo cha viazi, lakini pia wanalima matunda mengi huku na aina ya ndizi nyingi zinazotumika katika jiji la Arusha zinatoka katika maeneo haya. Rai yetu kubwa kwa wananchi wa maeneo haya ni kutunza barabara hii vizuri, lakini pia tuipongeze serikali kwa sababu mkandarasi ameshaweza kulipwa kiasi cha shilingi bilioni 2.2, na ndiko maana tunaona ujenzi unaendelea kwa kasi kubwa na contractor ameshaleta mitambo site inayostahili, na pia na watendea kazi wote wapo site, na pia mhandisi mshauri ameshafika site na kazi zinaendelea vizuri. Mpaka sasa tuna almost 3% ya kazi zote zinazotakiwa kufanyika katika kipindi cha miezi 4, na hichi kipindi cha miezi 4 kimejumuisha kipindi cha miezi 3 ambapo contractor alipaswa kuleta mitambo yote site, na tunaona site inakwenda vizuri. Na sisi kama serikali, jukumu letu ni kusimamia mradi huu, tuhakikishe unajengwa kwa kiwango kinachostahili na uweze kutumika kama ulivyopangwa katika usanifu wake. Tunaomba wananchi wa maeneo haya watunze barabara hii, lakini pia watunze na miundombinu hii ambao pia wao ni sehemu ya ulinzi wa mali za serikali na mali za nchi yetu. Mradi wetu ni wa kilomita jumla ya kilomita 18 ambao umegawanyika katika vipande vidogo vidogo vitano. Kipande cha kwanza ambacho ni Mianzini, Olemringaringa mpaka Ngaramtoni una kilomita 12.25. Kipande cha pili kitaanzia Olemringaringa mpaka Sambasha ambao ni kilomita 2.95. Na kipande cha tatu ni kutokea Ngaramtoni mpaka Seliani ambao ni kilomita 2.14. Na kipande cha mwisho cha nne kutokea ambacho ni access ya kuingia soko la Ngaramtoni ambayo ina mita 500. Na kipande cha mwisho kabisa cha tano ni kutokea Seliani kuelekea hospitali, access ya kuingia barabara ambayo inaenda mpaka hospitali ya Seliani ambayo ina mita 180. Jumla hivyo vipande vyote ni kilomita 18. Mkandarasi ameshaanza kazi kama mnavyoona. Maana ameshasafisha kuanzia kilomita 1 mpaka hapa tulipo, nadhani ni kilomita 9.3. Almost nusu ya eneo limeshasafishwa na mkandarasi ameshatoa ule udongo ambao ulikuwa uhitajiki, nao ameshasafisha kwa kiwango hicho. Huku akiwa anaendelea na kazi zingine ambazo zitajumuisha kuanzia ujingaji wa tuta na ukataji wa maeneo ambayo yanatakiwa yakatwe. Mpaka sasa mradi umefikia hapa ni 3%, kwa sababu toka tumeanza sasa hivi kwa operation ni mwezi mmoja ambao bado nao haujakamilika. Kwa hiyo tunaamini mpaka mwezi ukamilika, tunaweza tukawa tumefika almost mpaka kwenye 5% mpaka 8% ambazo ndio muda ambao tulitakiwa tuwe tumefika. Kwa hiyo mpaka sasa kwenye muda nadhani tuko vizuri. Na sisi tukiwa kama waandishi wa shauri na wasimamizi ni kuhakikisha tu barabara inakamilika kwa wakati,
kwa muda uliopangwa na pia kwa gharama zile zile ambazo zilikuwa zimehitajika toka mwanzo. Huku tukiwa tunahakikisha ubora ule wote ambao umezingatiwa na kuweza kuisha. Kazi yangu kubwa kama afisa usalama na wa mazingira na kijamii ni kuangalia namna gani tunaweza tukatekeleza mradi katika njia salama isiyoweza kuathiri masuala ya kimazingira. Naamini katika mradi huu watu wataweza kunufaika kwa kiasi kikubwa sana, na watu wanatupokea vizuri, wanafurahia mradi huu na tunapata ushirikiano kwa kiasi kikubwa sana. Sisi kama Steko Corporation tunafurahia pia kuwa katika eneo hili kwa sababu tunaweza kutekeleza mradi kwa njia salama zisizoathiri jamii, lakini kuleta maendeleo kwa Tanzania kwa ujumla. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupita TANROADS kwa kutenga fedha kwa ajili ya kujenga barabara ya Mianzini, Sambasha, Ngaramtoni ambayo inafika mpaka katika hospitali yetu ya Selian. Barabara hii ni ya muhimu sana kwa wananchi ambao wanakuja kutibiwa mahali hapa, na itawahudumia wananchi wengi wa vijiji hivi au kata hizi za Mianzini na Iliboru na Sambasha ambao wamekuwa wakipata shida kufika mahali hapa. Barabara hii itakapokamilika itapunguza wananchi hawa ambao wamekuwa wakizunguka mjini na kutembea karibu kilomita 20 ili waweze kufika katika hospitali hii, na watapunguziwa na watakuwa na tumia kilomita 2 hadi kilomita 5 tu kufika katika hospitali ya Selian. Wananchi wengi wamekuwa wakipata shida hasa kipindi hichi cha kiangazi kutokana na barabara hii kuwa na vumbi sana na udongo huko ambao ni tifutifu, na hasa wamama wajawazito wamekuwa wakipata shida ya kufika hospitali kwa haraka wanapoanza uchungu kutokana na magari na pikipiki kupata shida katika barabara hii kufika katika eneo la hospitali. Kwa hiyo barabara hii itakwenda kuwasaidia wananchi wengi na kufanya uwezo wa kufika hospitalini kufika kwa haraka sana, lakini pia itawafanya wananchi wengi kutotumia gharama kubwa za kuzunguka mpaka mjini au wakati mwingine kuamua kupata matibabu katika jiji la Arusha waweze kupata matibabu katika hospitali hii ambayo iko karibu na makazi yao. Awali ya yote ni mshukuru Mungu na nishukuru serikali yetu tukufu kwa sababu imetukumbuka sana sana. Kwa kweli huku tumeteseka muda mrefu sana, hatukuwa na barabara. Hata mama, tukimpata mama anaumwa uchungu, ni shida kweli. Mungu atusaidie ili tuweze kumfikisha, maana ilikuwa na mashimo sana. Hizi mlivyoikuta ndivyo ilivyokuwa. Lakini kwa sasa nashukuru Mungu tumeanza kuona barabara. Mimi awali ya yote ni mshukuru Mungu sana pamoja na serikali yetu tukufu wa mama yetu Samia kwa sababu wametukumbuka huko. Sasa ndio tumejua sisi ni wananchi kamili kwa sababu wametukumbuka. Maana sasa tutapona, tutakuwa na biashara nyingi. Kama ni mboga zetu tutapeleka mjini, kama ni nyanya tutapeleka mjini, kama ni ndizi pamoja na kuni tutapeleka mjini. Maana huku tuna kuni, tunapata kuni foresti. Lakini mahali ya kupitisha kweli tunabeba na vichwa, lakini kwa sasa tunakuwa tunakusanya zinapelekwa mjini na usafiri wetu. Hata watu wanashindwa kununua usafiri kwa ajili ya mashimo, wengine wanapotelea mjini, lakini kwa sasa najua watakuja kujenga nyumbani kwa ajili mama Samia ametupa barabara nzuri. Kwa sababu mwanzoni wakati barabara hii haijaanza kutengenezwa tulikuwa tunataabika sana kwa sababu ya kutokuwa na barabara. Mimi binafsi niliwahi kuumia nikavunjika mguu mara tatu na mkono. Hakukuwa na barabara. Watu walikuwa wananinyanyua kutoka nyumbani mpaka niende kupata huduma ya kupeleka hospitali Selian, nilikuwa nateseka sana. Sasa barabara inatengenezwa, najua itakuwa na manufaa makubwa sana. Kwa sababu hii barabara itaturahisishia tukiwa na mazao yetu. Ni rahisi kuyapeleka mjini, kuyasafirisha mbali. Hii barabara itatusaidia, tutakuwa na
huduma nyingi tutazipata. Tutapata kwanza hata vijana wetu badala ya kukaa mitaani kufanya mambo yasiyofaa, watapata vibarua hapa. Hii barabara itatupandishia uchumi, uchumi wetu utakuwa zaidi. Watu watakuja huku aina mbalimbali. Tutakapokuwa na mchanganyiko, maendeleo yanakuwa zaidi. Kwa hiyo mimi najua hii barabara ina manufaa makubwa sana na tunashukuru sana serikali kutujengea barabara kama hii. Sisi tumekaa miaka mingi hatukuwa na barabara kubwa na barabara ya lami. Kwa hiyo kwa naamini itakapokuwa barabara hii imekamilika, sisi tutakuwa na maendeleo makubwa ya hali ya juu na tutaneemeka sana. Kwa sababu tutakuwa ni rahisi kusafiri kwenda mjini, ni rahisi kuleta mazao yetu tukayasafirisha. Mtu anapougua au anapopata nini, rahisi kupata huduma. Huduma itakuwa ni nyepesi zaidi. Kwa hiyo kwa kweli kwa barabara tunaifurahia na tunashukuru sana.